إنما الأعمال بالنيات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، فالعياذ بالله من البدع الضلالة، اللهم آمين. دوزان كتك إيماني، napenda kuchukua fursa hii baada ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sifa njema na rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuitanguliza mbele yenu mada ambayo anwani yake umoja wa kweli, au ni upi umoja wa kweli na faida zake. Bila shaka waandalizi wa kongamano hili waliona umuhimu wa kuwaelimisha Waislamu juu ya neno la umoja wa Waislamu. Na moja ya sababu ya kuchaguliwa mada hii ni kwamba hivi sasa kumekuwa na wito sana wa umoja baina ya Waislamu. Na kwa nini hivi sasa? Kwa sababu hali ya mipasuko baina ya Waislamu na mitengano imekuwa mikubwa mno na inaongezeka siku hadi siku, na hivi sasa kweli kumekuwa na hiyo hali ya kujitokeza wakuu wa madhehebu au mashehe wa aina ya mapote mbalimbali wanalizungumza hili umoja, umoja, umoja wa Waislamu. Na kwa nini wanasema hivi? Kwa sababu umoja wa Waislamu ni matlabun shar'iyun, ni matakwa ya kisheria, kwamba ni agizo la Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Mfano pale aliposema katika surat Ali Imran, katika suratul Ali Imran aya 103, anasema Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja na wala msitengane. Bila shaka maneno haya wanaambiwa Waislamu kwa ujumla wao, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja na wala msifarikiane. Pia utakuta kuna baadhi ya aya ambazo zimezungumzia udugu wa pamoja Waislamu. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratul Hujurat aya 10, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum, hakika waumini ni ndugu, hivyo suluhisheni baina ya ndugu zenu wawili. Kwa hiyo hili ni himizo na takwa la kisheria la Waislamu kuwa ni kitu kimoja. Pia aya nyingine katika suratu Tauba aya 71, Mwenyezi Mungu anaelezea uhusiano wa mu'mini mwanamme na mu'mini mwanamke pale aliposema, wal mu'minuna wal mu'minati ba'duhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waumini wanaume na waumini wanawake, baadhi yao wanasaidiana juu ya baadhi yao, yani wenyewe kwa wenyewe wanashirikiana, wanasaidiana katika lipi? Wanaamrisha mema na wanakataza na mabaya, kwamba hili si jukumu la watu wa upande mmoja wanaume tu, na la pia ni jukumu la upande wa wanawake, na wanashirikiana. Hii ina maana kwamba wanaume wanawaamrisha wanawake wema na wanawake wanawaamrisha wanaume wema, na hivyo hivyo waumini wanaume wanawakataza mabaya wanawake, na wanawake nao wanawakataza. Hii yote ni ishara
ya dalili ya umoja katika umma wa Kiislamu. Halafu vile vile tunaona na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea umuhimu wa mshikamano baina ya ndugu wa Islam. Katika hadithi iliyopokewa na sahaba mtukufu Nu'man ibn Bashir anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mithlul jasadil na riwaya mithlul jasadil wahidi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sa'irul jasadi bisahri wal humma. Hadithi imepokewa na Imam Bukhari. Anasimulia sahaba mtukufu kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wa waumini katika kupindana kwao na kurehemeana kwao na kuoneana kwao huruma ni mfano wa mwili mmoja. Pindipo kiungo chochote kitakapolalamikia maumivu, basi mwili mzima unalinganiana katika kukesha kwa maumivu pamoja na humma. Mtu akiumwa na jino, basi mwili mzima unakuwa hauna raha. Akiumwa na jicho, mwili mzima. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka waumini wa hivyo. Pindi Muislamu mmoja akifurahi katika kheri ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi waumini wafurahi. Akipata adha, basi wahuzunike Waislamu wenzio na vile vile. Hii kuonyesha namna gani Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imehimiza swala zima la umoja katika umma wa Kiislamu. Na vile vile katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi iliyopokewa na sahaba mtukufu Abu Huraira, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah yarda lakum thalatha wa yakrah lakum thalatha. Hakika Allah anawaridhieni nyinyi waumini mambo matatu na nayachukieni kwenu nyinyi kuwafika mambo matatu. Akataja fayardha lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu anaridhia ni nyinyi kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na wala msimshirikishe na chochote. Kisha akasema wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Namshikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja na wala msifarikiane. Kwa hiyo hii hadithi, kipande hiki kinaonyesha namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohimiza jambo la umoja baina ya Waislamu. Lakini basi, kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi, ajabu iliyojitokeza hivi sasa, wale ambao wanahimiza sana umoja hivi sasa ni yale mapote ya bid'a na dhalala, mapote ya uzushi na upotovu. Na kwa nini twasema hivi? Kutokana na hadithi iliyopokewa na sahaba mtukufu Abu Huraira radhiallahu anhu, na hii ilikuwa ni kauli ambayo inaelezea tafsiri ya aya inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Hakika Mwenyezi Mungu anasema wale walioifarikisha dini wakawa ni mapote mapote, lasta minhum fi shay, hakika wewe si lolote kwao. Yani huko una mawasiliano na wao, hutakiwe na mawasiliano nao. Mwenyezi Mungu anabainisha aya hii katika suratul an'ami, aya ya suratul an'ami aya 159 kama sijasahau. Abu Huraira anaelezea jinsi Mtume alivyofasiri aya hii. Ni pote gani lile ambalo limefarikiana au limefarikisha dini yao likageuka kuwa ni makundi makundi? Anasema sallallahu alaihi wasallam innal ladhina farraqu dinahum hum ahlul bid'i washubuhati
wa ahlu dhalalati min hadhihi al-umma. Anasema hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wanaofarikisha dini wakageuka makundi makundi ni watu wa bid'a, watu wa uzushi katika dini, na watu wenye mambo ya shubuhati, na hawa ndio ahlu dhalalati, na hawa ndio watu wa upotovu katika umma huu. Kwa hiyo kwa ujumla, wale watu ambao wananasibishwa na bid'a, ahlul bid'a, ndio ambao tunaona sasa wanahimiza umoja. Sasa kulikoni wanahimiza umoja wakati wao ndio walioizushia hii dini wakasababisha watu wafarikiane kwa kiasi kikubwa sana? Ndugu zangu katika imani, nitapenda kuwaelekeza au kuwaonyesha baadhi ya mifano ya mapote mapotovu jinsi yalivyofarikisha umma huu. Halafu tujiulize, kweli umoja huu ambao ni matlabu ya kisheria unaweza ukapatikana kwa njia kama hii? Nikitolea mfano pote mashuhuri ambalo linafahamika kwa jina la Arafidha au Mashia, itikadi zao nyingi na maoni yao au mitazamo yao yanapatikana kutokana na wanachuoni wao wakubwa. Hapa nawapeni mfano wa mwanachuoni mkubwa anayetambulika katika pote la Kishia, anaitwa Sheikh Al-Mufid Al-Harithi. Huyu alifariki mwaka 413 Hijiria, ni katika mashekhe wa zamani wa madhehebu ya Kishia. Anasema innal akhbara qad ja'at mustafida an a'immati al-huda min ali Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bi ikhtilafi al-Qur'an wa ma ahdathahu ba'd adh-dhalimin fihi min hathin wa nuqsan awail al-maqalat, kitabu chake hicho kurasa 91. Asema huyu mwanachuoni wa Kishia, anasema katika habari ambazo zimekuja ambazo ni nyingi na ni mashuhuri kutoka kwa maimamu waongofu wao katika ali Muhammad, wanakusudiwa maimamu wa ahlul bait, ambao wao kwa ujumla wana maimamu 12 ambao wao wanaitakidi kwamba ni maasumina, wanasema kwamba wamethibitisha kwamba habari zilizokuwa ni za wanachuoni wengi kuhusu Qur'ani, kwamba hii Qur'ani imezushiwa na baadhi ya watu waovu madhalimu. Kwa nini? Kwa kutolewa baadhi ya aya za Qur'ani ndani yake na kufanya Qur'ani iwe ni nakis, iwe ni pungufu. Maana yake nini? Kwamba hii Qur'ani tuliokuwa nayo kwa madhehebu ya Kishia ambayo ni wanachuoni wao wengi, kwamba ni muharrafa, imeharibiwa. Na hao madhalimu wanaokusudia walioiharibu hii ni hawa vingunge wa masahaba kina Abu Bakar na Umar hapo, kwamba walikaa wakaiangalia ile Qur'ani iliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaona kuna baadhi ya aya za wataja wao kwa ubaya, wakaamrisha eti zitolewe, na baadhi ya aya zimewataja utukufu wa maimamu wakaziondoa, baadhi ya mambo ambayo wanaona kwamba yanapingana na maslahi yao wakaiondoa. Kwa hiyo hii Qur'ani sisi tukiamini kwamba imekamilika, hawa Mashia wanaona kwamba hii Qur'ani ni pungufu na imeharibiwa. Na haya, ndugu zangu, ni maneno ya wanachuoni wao wakubwa. Mfano wa mwanachuoni wao mwingine anaitwa Said Adnan Al-Harithi Al-Bahraini, Said Adnan Al-Bahrani. Huyu anasema tukizungumza al-qawlu bit-tahrif, yani kwamba Qur'ani imeharibiwa, ni min daruriyati madhhabihim, ni katika mambo ya lazima kuyaitakidi watu wa madhehebu ya Kishia. Na haya ameyataja katika kitabu chake Mashariki Shumus
Ad-Durriya ukurasa 126. Sasa swali linakuja, hii kamba ya Allah ambao wanachuoni katika wema waliotangulia katika tafsiri za Hablullahi wamefasiri tafsiri mbili kubwa, kwamba Qur'ani kwanza ndiyo Hablullah iliyokusudiwa katika aya hii ni Qur'ani tukufu, na ndiyo hii ambayo Waislamu tunatakiwa tuwe pamoja kwa kupitia hii Qur'ani. Sasa swali linakuja, vipi tutakuwa pamoja ikiwa wenzetu wanaojidai ni Waislamu hawaikubali, wanaona kwamba Qur'ani tulionayo ni feki? Hii kuonyesha kwamba huu moja sasa ambao unadaiwa na hawa watu hivi sasa, kwa sababu katika pote ambalo linapigania sana umoja hivi sasa ni Mashia, kwamba huu moja utakuwaje baina yetu sisi wakati hiki kinachotuunganisha Qur'ani hamkikubali? Ndio swali linakuja hilo. Isitoshe, si masala haya tu, bali wao Mashia kwa mtazamo wa ndani wa dini yao ambao uko wazi kabisa, umebainishwa na vitabu vyao vya Kishia na kauli za moja katika wanachuoni wao wakubwa, Ni'matullah al-Jazairi ameandika maneno haya katika kitabu chake Al-Anwar An-Nu'maniya juzuu ya pili ukurasa 243. Anazungumzia kuhusu Ahlus Sunna, anasema innahum kuffarun anjas, hakika watu wa sunna hawa Ahlus Sunna ni makafiri ambao ni najisi, bi ijma'i ulama'i Shia al-Imamia, kwa makubaliano ya wanachuoni wote wa Kishia wenye kufuata mrengo wa madhehebu ya maimamu hawa 12. Innahum sharrun min al-yahudi wan nasara, hakika Ahlus Sunna ni shari kuliko mayahudi na manaswara. Wa inna min alamati nasibin, na hakika katika alama za watu wa poraji nasibin ni takdimu ghairu Ali alayhi fil imama, ni kumtanguliza mwingine yoyote mbele kuliko Ali katika masala ya imama. Tofauti ya Ahlus Sunna wal Jamaa na Mashia, sisi tunaona baada ya mtume aliyestahiki uimamu alikuwa ni Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Sasa hawa Mashia wanasema katika mambo ambayo yamewafanya hawa wawe makafiri Ahlus Sunna ni kumtanguliza asiyekuwa Ali, kama vile kusema Abu Bakar ndiye khalifa wa kwanza, basi hiyo ni sababu tosha kwamba wao ni makafiri na ni watu najisi na vile vile ni shari kuliko mayahudi na manaswara. Sasa ndugu zangu, swali linarudi pale pale, katika hali kama hii ambayo hawa ambao wanajidai ni wenzetu ni Waislamu wanaitakidi kwanza sisi makafiri, haya hiyo Hablullah itapatikana vipi, au huo mshikamano uliotajwa utapatikana vipi? Ni jambo ambalo ni shubu mustahili, bali mustahili. Na katika jambo jingine ambalo lingepaswa liwe ndiyo sababu ya mshikamano, kwa mujibu wa fasiri wa wanachuoni, Hablullah pia imekuja kwa maana Uislamu. Shikamaneni kwa kupitia kamba ya Uislamu, na wanakubaliana wanachuoni kwamba Uislamu unajengwa na vitu viwili, ni Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani tushaona wameikataa. Sasa tuje kwenye Sunna. Sunna, ndugu zangu, tofauti baina ya Ahlus Sunna wal Jamaa na Mashia ni kwamba wigo wa Sunna kwa wao ni mkubwa mno, mpana mno. Sisi twasema Sunna kwetu sisi ni yale ambayo yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaliyonasibishwa na Mtume, iwe ni kauli au matendo, matendo yake au mambo yaliyofanywa na masahaba mbele yake na yeye akayakubali.
ni sunna. Na tunaamini kwamba sunna kwa mtazamo wetu wa Ahlus Sunna kwamba ni sehemu ya wahi. Kwa sababu tuna wahi aina mbili, kuna wahi wa Qur'ani na wahi wa sunna. Na haya yamethibitishwa juu ya wahi wa sunna na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hatamki huyu bwana kwa matamanio yake, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana anachotamka isipokuwa ni wahi. Sasa tofauti na mashia, wao mtazamo wao sunna maana yake ni kila kilichopokewa kutoka kwa Ahlul Bait na baadhi ya wale masahaba ambao wanawatambua wao kwamba eti ndio Waislamu. Lakini baki ya masahaba kwa mtazamo wa mashia wote ni makafiri, wakiwepo makhalifa waongofu hawa watatu, yani Abu Bakar, Umar na Uthman, kwamba hawa makafiri. Sasa waliobaki ambao wanatengeneza sunna kwa wao ni watu wa nyumba ya Mtume, ambacho kizazi chao kimepatikana na Hassan na Hussein katika wajukuu zake kutoka kwa Ali. Kwa hiyo wale watu waliozaliwa katika ukoo wa Ali ndio ambao nyumba ya Mtume, na maimamu hawa 12 wanahesabu kwamba ni watu wa nyumba ya Mtume. Sasa mtazamo wa mashia juu ya watu hawa kwamba na wao pia wanaoyatamka ni wahi. Ndio maana nikasema sasa wigo wa sunna kwa mashia ni mkubwa mno. Sisi tunaamini kwamba wahi umekatika zama za Mtume alipofariki. Ilichobaki sasa ni jitihadi za wanachuoni katika ufahamu wa wahi wa sunna na Qur'an. Lakini hawa wanaitakidi kwamba huu wahi unaendelea, bali kuna imamu wao wa 12 ambayo yuko mapangoni Iraki mpaka sasa. Wanasema kuna siku atajitokeza. Atakayozungumza siku hizo pia inahesabiwa ni wahi. Na kwa maana hiyo sasa hadithi zote zilizopokewa na masahaba ambao wao wanawahesabu makafiri, basi hizo hadithi hizo ni arijojo, hazitakiwi. Labda hadithi zio wamethibitisha wao katika masahaba wasiokuwa Ahlul Baiti ni kama vile sahabi Abu Dharr al-Ghaffar, na vile vile Salman al-Farisi, na al-Miqdad ibn Amru, na Ammar ibn Yasir. Hawa wachache hawa ndio ambao wanaokubali. Baki ya masahaba wakiwepo makhalifa na wale waliopokea hadithi kwa wingi sana, mfano Abu Huraira na mama Aisha, wanahesabu kwamba hawa kwanza makafiri, halafu maneno yao yote waliyosema ni uongo, hawayatambui. Ukimwona Shia ananukulu maneno ya Abu Huraira au ya mama Aisha, ni kwamba wanayatumia katika kutupiga vita sisi, lakini wao hawayakubali. Sasa niambieni ndugu zangu Waislamu, watu ambao wana picha hii katika nyoyo zao kwamba hawa mabwana hata hizi hadithi walizonazo ni feki, tutawezaje kushikamana nao hawa wakati kamba tayari imeshaharibika? Ni jambo gumu sana. Kwa hiyo huu ni mfano wa namna gani Shia wamekuwa wa mwanzo kuubomoa Uislamu. Na wanachuoni wetu wana msemo mashuhuri, wanasema at-ta'nu fi an-naqlati huwa at-ta'nu fi al-manquli. Ukiwatukana waliopokea wahi ambao ndio hawa masahaba wakipokea na hadithi za Mtume, ukiwatukana ni sawa sawa na kutukana vile vilivyopokewa, yani aya na hadithi. Sasa jiulize, kwa njia kama hii, huu umoja utapatikanaje wakati hablullahi tafsiri yake ndio kama hiyo tulizungumza? Jingine ambalo ni la hatari zaidi, kwamba kwa mtazamo wa mashia sisi ni watu halali kumwagwa damu zetu, sisi Ahlus Sunna, na wananukulu maneno ambayo yamo ndani ya vitabu vyao. Wanasema kwamba imepokewa na Daud ibn Farqad, qala qultu li abi abdillahi
nimemwambia Abi Abdillahi, wakisema Abi Abdillahi Mashia wanakusudia mmoja katika maimamu wao wa sita, anaitwa Jaafar Sadiq. Anaulizwa imamu, ma taqulu fi qatli nasibi, watuambia nini juu ya kumuua sunni? Nasibu inakuja kwa maana ya sunni. Watuambia nini wewe imamu juu ya kumuua yani huyu ambaye tunamuona ni najisi? Akajibu akasema, halalu damu, ni halali damu yake. Kisha akasema, walakini ataki alaika, lakini nakukhofia wewe nayekuambia maneno haya, fa in qaddarta an tukalliba alayhi haitan, ukiwa na uwezo wa kumwangushia ukuta, au tughriquhu fi ma, au kama una uwezo wa kumzamisha majini, unaona, likai la yushhidu laka, ili usiwe na mtu yoyote atakushuhudia mauaji yake, basi fafal, fanya hivyo, uwa kama waua, uwa kisirisiri. Imamu anatoa kibali cha ahlu sunna wote wauliwe. Ndio watu wachunguzi matukio hivi sasa wanasema, angalia Shia, jinsi serikali ya Iran ilivyosaidia kuangamiza ahlu sunna kule Syria miaka hivi karibuni. Waliwaua kwa kuwapelekea silaha wale Hizbullah, wanajiita Mashia wale. Waliwapiga sana wasuni kule Syria. Kwa nini? Ni maagizo ya maimamu wao kwamba huyu hastahiki kuishi, nasibi huyu ahlu sunna. Lakini wewe jiulize hivi sasa, twaambiwa eti Irani inawasaidia wa Palestina kwa silaha, lakini ni lini ulisikia Irani kama serikali iliwahi kurusha ndege au hiyo droni kwenda kuwapiga Israeli? Na cha kushangaza zaidi, Irani walipigwa ubalozi wao uliokuwa Syria, na wakalipiza kisasi, wakapeleka madroni mashambulizi mengi, sijui karibu 300 na ngapi, dhidi ya Israeli, lakini wameshindwa kurusha bomu moja katika nchi ya Palestina dhidi ya Mayahudi, kuonyesha kwamba Mashia kuuliwa kwa Waislamu wa Sunni Palestina, ambao sasa washafikia 1040, kwa wao sio jambo zito sana. Ni nini? Maagizo kutoka serikali yao au maimamu wao ambao wamewapa taarifa hizi. Sasa swali linarudi pale pale jamaa. Je, watu hawa kweli tunaweza tukaunganika nao, tukawa na mshikamano nao? Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni masufi. Masufi hawa wana msemo wao. Mimi natoa mfano uliokuwa hai hivi sasa ambao uko kwenye mitandao umetrend. Kuna sufi mmoja ambaye ni mganga, na haya maneno yako kwenye YouTube katika kanda zake alizokuwa anatoa akijadiliana na Sheikh Muhammad Ishaq wa hapa Tanga. Yeye katoa tamko rasmi, asema mawahabi, wanakusudia watu wa sunna, kama alivyosema Sheikh Ali Baheru jana, mawahabi ni tawi la Kikatoliki. Nafikiri mnajua maana ya Katoliki, ni moja ya dhehebu kubwa la Kikristo hapa Tanzania. Kwa hiyo watu wa sunna ni tawi la madhehebu ya Kikatoliki. Haya sio kukufurisha huko jambo. Alafu anaendelea kusema, asema mtu asishangae kusikia wahabi ni chama, na huo wahabi wenyewe ndiyo dini yenyewe. Tena hiyo dini yenyewe ni tofauti kabisa na dini tukufu ya Kiislamu. Haya, pana Uislamu tena hapa kwenye wahabi?
Sasa kweli kwa watu wenye itikadi hizi tutaendelea kusema tushikamane nao? Wao wamechetwa hesabu si makafiri. Ukisema tawi la Katoliki maana yake ni makafiri. Na eti sababu ya kutuita hivyo, angalia neno lilozungumzwa na wanachuoni wetu kwamba tauhidi imegawanyika sehemu tatu. Kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wanachuoni wamekugawa sehemu tatu. Yaani sisi tumpwekeshe vipi Mwenyezi Mungu wamegawa. Sasa wamesema ule ugavi ni ugavi wa utatu utakatifu. Haya, wapi na wapi? Huku kwa Kristo na hesabu utatu ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa kweli tauhidi sehemu tatu ndio Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Sasa ukituambia kwamba tushikamane na watu hawa, sijui tutakuelewa vipi? Jamani, tuwe pamoja. La ilaha illallah. Hawa hawaikubali la ilaha yetu, hawaikubali kabisa. Sasa ndugu zangu katika imani, jambo nyingine ambalo ningependa kuliweka wazi kwamba hili swala la umoja, kwamba eti watu wote wawe kitu kimoja, ni kweli hili jambo lawezekana? Tukiangalia mafunzo ya Qur'ani na Sunna, tunaona hili jambo ni gumu sana. Kweli limehimizwa huku, lakini kuweza kuwafanya watu wote kuwa kitu kimoja kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume ni jambo kama vile haliwezekani. Dalili hadithi iliyopokewa na Irbad ibn Sariya, siku Mtume anawatolea mawaidha makali manani hii masahaba, walimtaka masahaba Mtume awape mawaidha. Sasa katika mawaidha ambayo aliwapa ni haya yafuatayo. Kawaambia annahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika atakayeishi katika nyinyi atakuja kukutana na ikhtilafu nyingi mno. Kisha akasema fa'alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alayha bin nawajidi. Akawaambia kwamba utatokea ikhtilafu nyingi. Sasa zikija tokea ikhtilafu, salama yenu nyinyi ni kushikamana na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu wa ongofu, tena mshikamane nayo kikweli kweli. Kwa hiyo hii inatuashiria kwamba Mtume kama vile ameaona atakayokuja jitokeza. Na kweli kwa mujibu wa hadithi nyingine tunaona kwamba kweli makundi yatagawanyika sehemu nyingi. Katika hadithi iliyopokewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iftaraqat alyahudu ala 71 firqa waftaraqat an-nasara ala 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kullum fi an-nari illa wahida. Anasema Abu Hurairah, wamegawanyika mayahudi makundi 71 na wamegawanyika manaswara wa Kristo makundi 72 na watakuja kugawanyika umati wangu, yani waislamu makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa moja. Sasa masahaba wakamuuliza ni kundi gani hilo, man hiya ya Rasulullah? Akasema riwaya mbili mashuhuri, humul jamaa, ni wale watakaoshikamana na umoja. Na umoja ndio ule aliozungumza jana Shekhe Ali Bahero, kama ulivyofasiriwa na sahaba mtukufu, unaona, Ibn Mas'ud anasema aljamaa an takuna ma'al haqqi wa in kunta wahda, ni wewe kuwa pamoja na haki hata kama uko peke yako. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kadri mtakavyoishi basi kutakuwa na mitengano. Bali wanachuoni wanaona watu wametengana zaidi ya 73 sasa Waislamu, lakini kuna kundi moja ambalo ndio okovu hilo. Hilo ndio muhimu kulijua habari zake, kwa sababu kwa kupitia kikundi hilo ndio kuna uwezekano wa kupatikana umoja wa Waislamu.
Hapa mtawaelezeeni aya ambayo nayo pia imeweka wazi kabisa kuhusu swala la umoja watu wote. Ni gumu. Nayo ni aya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Hud aya 118 hadi 19. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, law sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Anasema Allah, lau Mola angekuwa Mola wako, anaambia mtume, angetaka basi angejalia watu wote kuwa ni umma mmoja uliokubaliana ulioshikamana, lakini akasema wataendelea kuhtilafiana wanadamu na Waislamu, illa man rahima rabbu, isipokuwa yule ambaye amemrehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika khalaqahum, kwa maana hiyo ya kuumbwa kutengana kutilafiana, ndivyo walivyoumbwa. Kwa hiyo swala la ikhtilafu baina ya waumini, baina ya wanadamu, ni jambo likimaumbile. Ni uongo kusema eti watu wote wawe kitu kimoja, wakawa na dini moja tu. Ni jambo haliwezekani, sababu watu wameumbwa wawe na madini tofauti. Katika hayo kuna dini ya Kiislamu, bali wameumbwa na hao Waislamu wenyewe pia wakhtilafiana, wawe makundi chungu nzima. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba swala la kuwa na umoja wa watu wote au Waislamu wote ni jambo shubu mustahili, yaani ni jambo haliwezekani, ni gumu mno. Ndio maana utakuta wanachuoni waliotunukulia tafsiri za maneno haya ya Qur'ani, mwanachuoni mfano Abu Ja'far At-Tabari katika tafsiri yake Tabari, wakati akitaja hii aya Mwenyezi Mungu la usha'a rabbuka, kwamba Mwenyezi Mungu atajalia, hakujalia kuwe na watu watu wote wawe kitu kimoja, anasema angetaka Allah angejalia, la ja'ala an-nasu kullaha jama'atan wahida, angetaka Allah angefanya watu wote wakawa ni kundi moja tu, lakini au wakawa mila moja au dini moja, lakini kinyume chake amewaumba wakhtilafiane. Sasa katika tafsiri ya maana ya wale ambao wanakhtilafiana ni watu gani, la yazuluna mukhtalifina, wanachuoni waliopita waliotangulia salaf wanasema mukhtalifina mekusudiwa ni ahlul batili, na wale ambao wamewarehemu Mwenyezi Mungu ni ahlul haqi. Sasa kweli kama ikiwa watu wakhtilafiana ni watu wa batili na watu walioshikamana na mmoja ni watu wa haki, itawezekana wapi batili na haki kuwa pamoja? Ni jambo haliwezekani. Sasa ni nani hasa ambao wanatakiwa wawe wamoja? Ni wale ambao wameshikamana sahihi, kama ilivyokuja katika tafsiri man rahima rabbuka, ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, amanu billahi wa sadaka rusulahu, na wamewaamini mitume wake, fahinnahum la yakhtalifuna fi tauhidillahi, hawakhtilafiani katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wala tasdiki rusulihi, wala kuwaamini mitume wake, wama jaahum min indillahi, na kila walichojiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala basi hawakhtilafiani nacho. Lakini je, ni kweli hawa watu warehemewa hawakhtilafiani? Wanachuoni tena wanafasiri kama ilivyokuja kwenye tafsiri ya Imam Tabari kwamba Imamu al-Hasan anasema walidhalika khalaqahum, maana yake amma ahlu rahmatillah, wale ambao Mwenyezi Mungu kawarehemu waliotajwa katika aya hiyo, fa innahum la yakhtalifuna ikhtilafan yadhurruhum, ni wale ambao hawakhtilafiani ikhtilafu ambazo haziwadhuru. Hii kuonyesha kwamba hata hawa waliorehemewa na Mola wanakhtilafiana, na ndio maana ikaja aya fa in tanaza'tum fi shay'in farudduu ila Allahi war rasul, wanakusudiwa waliorehemewa hawa. Lakini angalia wanachoona, nasema ikhtilafu wanakhtilafiana ahlu sunna waliorehemewa ni ile ambayo haiwadhuru. Wanachuoni wa kisheria wanasema ikhtilafu ambayo haidhuru ni ile ikhtilafu ambayo ni sa'ighi, inakubalika, na ile ambayo inadhuru ni ile at-tadhad,
ambayo imepishana kabisa. Ndio maana ahlu sunna utakuta masahaba wamekhtilafiana, lakini haikuwafanya wakatengana katika itikadi zao, wamekuwa kitu kimoja. Na pia wanachuoni wakubwa waliotangulia sisi, hawa ambao mashuhuri, Imamu Abu Hanifa, Imamu Maliki, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, wamekhtilafiana, lakini ikhtilafu zao hazikuwadhuru, kwa maana hazikuwapelekea wakafarikiana. Hili ndio jambo ambalo muhimu nataka mlijue ndugu zangu katika imani. Kwa kukamilishia umuhadhara, mambo mawili muhimu ya mwisho nataka niyazungumze. Kwanza, sifa, baadhi ya sifa za hili kundi ambalo limerehemewa. Kwanza ni wale ambao wameshikamana sana na sunna, hawapuuzi sunna ndogo kubwa, wanazichukua tu. Halafu pili ni wale ambao wameshikamana na tauhidi, yani jambo lao la kwanza ni tauhidi, kumpokesha Mwenyezi Mungu. Wanamsema mashuhuru wanasema at-tauhidu awwala, kumpokesha Allah ni jambo la kwanza, hiyo moja ya sifa yao. Halafu nani nyingine, sifa yao nyingine, wanamuabudu Allah kama walivyofundishwa na Mtume, na hii tunapata mfano kwenye swala. Mtume anaswalisha alafu anawaambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mliona mimi nikiswali. Au wanakwenda kufanya ibada ya hija, anawaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi mfano wa ibada yangu ya hija au manasiki yangu ya hija. Halafu pia katika jumla ya sifa zao ni kwamba wanamuiga Bwana Mtume kwa kila kitu, mpaka haia yake wanamuiga, akhlaki zake wanamuiga, na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, amekuwa kwenu nyinyi mtume wa Mwenyezi Mungu ni mfano mwema wa kuigwa. Na katika sifa zao pia miamala yao yote wanamuiga Bwana Mtume. Tukisema miamala yao, miamala ya kujenga familia, ndoa, malezi, talaka, halafu ujirani, unaona ujirani wa Waislamu na Waislamu wenzao, ujirani wa Waislamu na makafiri, akhlaki kwa ujumla, unaona halafu vile vile miamala ya kibiashara, kuazima au kukopesha marafiki wa nchi na maadui wa nchi, yote haya yameelezwa wazi na miongozo yake ambayo watu hawa wanamuiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu vile vile kama tulivyotangulia kusema, sifa moja kubwa ya watu hawa, wakizozana mbio wanaangalia Qur'an na Sunna, hawana mwingine anawatatulia matatizo yao isipokuwa Qur'ani na Sunna. Halafu vile vile katika faida, sasa tuingie kwenye faida za umoja. Umoja huu tuliotaja sisi wa kweli, sasa sio huu wa bandia, faida yake kubwa ni kuongeza nguvu katika safu za Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu mitengano siku zote ni unyonge, kwa mujibu wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuamrisha hao waumini wenye kurehemewa, atiu Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Angalieni, Mwenyezi Mungu anasema mtini Allah na mtume wake, wala msizozane, msije mkapoteza nguvu zenu. Na ndio maana Waswahili wanamsema, wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo moja ya faida kubwa za umoja ni kuweka nguvu baina ya Waislamu. Na umoja hautopatikana, jambo jingine la faida, mpaka kuondolewe taasubu za ukabila, taasubu za utaifa, taasubu za urangi, taasubu za kilugha au umaeneo, au taasubu za kimadhehebu. Kutokana na wakati hapa imekuwa finyu, lakini nitaelezea habari za madhehebu. Kuna baadhi ya mashekhe wa kisufi na baadhi ya wanachuoni wa Ahlusunna wamezungumza eti kwamba kuwafuata maimamu wanne ni wajibu, Imamu Abu Hanifa na Imamu Maliki na Imamu Shafi ni wajibu. Tena sio wajibu tu, hata ikiwa mtu akija na rai nyingine ambayo imekubaliana na Qur'ani na Sunna,
unaona, au masahaba, basi maadamu kapinga kauli za wanachuoni wanne hawa, maimamu hawa, basi hakubaliwi. Kwa nini? Kwa sababu anasema kuchukua dhahiri ya aya na hadithi ni namna ya ukafiri. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua aya na hadithi ila kwa ufahamu wa wanne hawa. Kwa hiyo hii ni taasubu mbaya, si katika mafunzo, bali wenyewe maimamu hawakubaliana nayo. Maimamu hawa kauli yao mashuhuri, idha sahha alhadithu fawa madhhabi, itakaposia hadithi ni madhehebu yangu. Sasa kwa nini mng'ang'anie madhehebu? Na sio hawa tu, kuna wengine wanaona, kwa mfano maibadhi, ukiwa wewe si muibadhi ni kafiri. Tumeona maneno. Sasa taasubu ya kweli ni maneno ya Allah na Mtume. Akija mwanadamu yote kinyume na Qur'an na Sunna, anaekwa mbali. Ndio maana utakuta masahaba, watoto wa wakubwa wa masahaba kina Abdullah ibn Umar wamewapinga masahaba zao baada ya kuwaletea hadithi, wao wamekazana na kauli ya Abubakar na Umar. Asema na wasiwasi mtaangukiwa na adhabu kutoka mbinguni. Mimi nasema amesema Mtume, nyewe mwasema kala Umar. Kwa hiyo Uislamu wa waliorehemewa ni ule ambao umeshikamana na kitabu na Sunna. La mwisho, ndugu zangu, vipi tutajenga umoja wa kweli? Kwanza tuzingatie kwamba kuna jambo tunalipuuza, lakini ndio sababu kubwa ya umoja wa Uislamu. Twaliona jambo dogo, lakini twahimizwa kila siku. Tukilifanya hizo, nyoyo zetu zitakuwa hivi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaamrisha maimamu kabla ya kufunga swala waseme maneno yafuatayo: istawu wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, sawazisheni safu zenu. Wakati imamu anataka kuswalisha, kama ni msikiti kuna wanaume na wanawake, anawaambia sawazisheni safu zenu, zisiwe borongo borongo, zisiache mianya, msije mkaktilafiana nyoyo zenu. Kwa hiyo mnaona hali ilivyo hivi sasa, Waislamu wanagombana. Ukiangalia, moja ya sababu inaonekana ni ndogo ni watu kushindwa kupanga safu. Mtume hasemi maneno ya uongo hapa. Ukichunguza, moja ya sababu ya kutengana Waislamu ni kushindwa hata kupanga safu. Kwa nini wasigombane, wasitengane? Kwa sababu ya hilo. Na kweli angalia misikiti watu wa Sunna, alhamdulillah, iliyo mingi, sisemi yote, wanajitahidi juu ya hili, na ndio maana unaona mapenzi baina yao yanakuwa makubwa, wanashirikiana, ni watu waliorehemewa na Mola subhanahu wa ta'ala. Jingine ambalo linaweza likawa ni sababu ya kujenga umoja wetu ni sisi watu tuliorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala kukutana mara kwa mara kidawa, kama hili tendo lilofanyika leo. Ni tendo muhimu sana la siku tatu, lakini naacha athari kubwa sana katika nyoyo za waumini waliohudhuria. Kwanza kupata picha kwamba ala, kumbe tupo ndugu ambao katika imani tunakubaliana itikadi, tunakubaliana miamala, tunakubaliana katika haia zetu. Hii inaleta athari katika nyoyo ya mapenzi baina ya Waislamu. Jingine, kukutana kwa njia za kielimu. Sio lazima tu watu wakutane kwa ajili ya mihadhara. Kuna njia nyingi za kukutana. Kuna majalisi ya kielimu, kwamba kunaweza kukafanyika semina badala ya kongamano, za kuelimisha watu kwa muda fulani, iwe ni siku tatu, wiki, mwezi, watu wanaondoka na elimu fulani katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu vile vile, katika mambo ambayo yanaweza kutuunganisha ni sisi Waislamu tulivyoanza, mfano hapa Afrika Mashariki. Nia ni kufika ulimwengu mzima, lakini kwa mfano sisi watu wa Sunna, Ahlu Sunna Aljamaa, tukaamua kuweka mitaala ya masomo ya pamoja, na hakika vijana wetu wote watakuwa na misimamo ya aina moja, itikadi moja, akhlaki moja. Kijana anayemaliza mfano ibtidaia akifanya mtihani pamoja, huyu kijana wa Tanga na kijana aliyekuwa Kampala, wamepata JEE Jidda au Mumtazi, wanakuwa na viwango vya namna moja. Na hili jambo jamaa lawezekana,
Nakumbuka zamani tulikuwa na jumuiya moja Afrika Mashariki inaitwa East African Muslim Welfare. Ilijenga mashule na mitaala ya pamoja. Lakini maadui wasiokuwa Waislamu waliona hatari hii wakaivunja hii jumuiya. Lakini ni katika njia mojawapo ya kuleta umoja baina ya Waislamu kutunga mitaala ya pamoja. Vile vile kuweka program za pamoja za kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu hii dini jamaa, mali ndio kawama ya dini. Angalia kija aya za jihadi zote, kitu cha kwanza kinatajwa bi amwalikum wa anfusikum. Kwanza mali. Sasa aya za zaka zimekuja. Mtakaa mzungumze zaka wakati watu hawana uwezo wa kuzitoa. Kwa hiyo ni matlabu ya kisheria kuwajenga watu na uchumi. Hili litapatikana vipi? Kwa kushirikiana watu. Jamani, nyewe Waganda mna kitu gani cha kukiuza huko? Sisi tuna ndizi nyingi sana. Tumegundua mafuta. Petroli. Haya, tuletee. Na nyinyi wa Tanzania mna nini? Sisi tuna gesi. Napeleka. Ushirikiano huu ndio unajenga nguvu. Sisi angalia jana hapa mchango umekuja. Umechangwa karibu shilingi milioni 100 nafikiri. Sehemu kubwa ya wale uchanga si watu wa Tanga. Watu wa Tanga mmeona michango yenu hapa. Tena pia imechangiwa na wageni, unaona eh? Kila kundi la wanawake na wanaume milioni 1-1. Au si vijana? Lakini ukweli waliochangia kiasi kubwa ni watu kutoka nje. Na kitu kilichosaidia ni mitandao. Leo dunia nzima inajua kwamba leo hapa pazungumzwa jambo. Kwa hiyo msione hivi, kuna watu wanafuatilia mpaka Marekani huko haya yanofanyika hivi sasa. Kwa hiyo wale walipopata habari ya michango waliwasiliana na baadhi ya ndugu na namba zile kukarushwa michango. Mmesikia mtu kaitwa fa'ilul khairi? Si mtu wa Tanga yule. Aliyechangia ni mtenda khairi, hataki ajulikane. Hii kuonyesha kwamba tukisimama pamoja kwenye mitandao tutaweza kufaulu kunyanyua umoja wetu huu wa Ahlus Sunna. Jingine la mwisho pia ni kubadilishana wataalamu na uzoefu. Nimemsikia jana amiri wa Uganda ambaye amiri wa kamati yetu anasema kwa muda mfupi wamejifunza juhudi zinazofanywa na ambazo sisi tunaziona ndogo sana. Swala la ujenzi wa maahidi, madarisi ya kidini na mashule ambayo yana masomo mchanganyiko baina ya dini ya kisheria na nini, ni vitu vya kuibwa. Wameona pia hospitali yetu hii tuliyochangia jana. Uislamu pia ni huduma, sio kuswali na kutoa zaka tu. Huduma kwa jamii nayo ni katika mafunzo adhimu ya Uislamu. Kwa hiyo wamejifunza, wanasema watakaoondoke na wao wakaige. Na sisi pengine mwakani Mungu akijalia tukienda Mwanza tutaona baadhi ya kheri zao tunazichukua. Kwa kufanya hivi naamini Mwenyezi Mungu ataleta taufiki. Jambo la mwisho jamaa, na kuhitimishia mhadhara huu kwamba wale ambao hawako pamoja nasi katika hii mitizamo, mimi nawahusia uvumilivu au Kiingereza wanaita tolerance. Katika Uislamu tolerance ni kitu kikubwa sana, uvumilivu. Kwa sababu tumeshakuwa na yakini kwamba kutilafiana kupo. Unaona? Sisi tumetakiwa tuwaelimishe Waislamu, tuwalinganie waje kwenye njia ya haki na ukweli kama ilivyotangazwa. Lakini pasiwe na sababu ya kufarikiana, kutoana damu. Kama tulivyoona fikra za ugaidi zilizopo ndani ya mapoti. Kaktila fenae uwa. Itikadi tu uwa. Damu halali. Unaona? Hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala ameitaka watu waishi kwa amani, kuvumiliana, kuwe na taayush, kuishi pamoja na ikiwezekana na dini zote, kusiwe na kulazimishana. Kwa sababu Allah anasema la ikraha fi din kad tabayyana ar-rushda min al-ghayy. Hakuna kulazimishana katika dini. Uongofu ushakuwa wazi na upotovu wazi. Hakuna kulazimishana wewe lazima ufuate madhehebu. Kuwe na mapambano ya hoja. Malumbano ya hoja ya wapi? Tena yawe ya kistaarabu.
yasiwe ndani yake na tahdidi, kupigana, kuuana, kumwaga damu. Kwa njia hii mnaona ndio kumekuwa na utulivu sana hii nchi yetu. Leo tunaona mara nyingine kunafanyika makongamano ya mijadala baina ya Wakristo na Waislamu, na wanaondoka mwisho wanakumbatiana. Kuna nchi nyingine haziruhusu, zinajenga itikadi kwamba haya mambo yanaleta fujo, lakini nia ni kukandamiza baadhi ya kundi. Kuna baadhi ya nchi jirani bila kuitaja jina, watu wanaishi kwa hofu kabisa. Kuna wengine tumewaalika wameshindwa kuja, sema sisi tukitajwa kwenye vyombo vya habari tumekwisha. Na kuna mwingine kaja asema mimi nina hakika nikirudi nitaulizwa. Unaona? Lakini alhamdulillah mambo yetu yako wazi. Hakuna kuficha, hakuna hapa nia ya kupindua nchi wala nini. Hakuna hizo fikra kabisa. Sisi taasisi ya Answari tumeweka wazi kwenye katiba. Hatutaki fikra zozote za ugaidi. Na yule ambaye tunamuona anajinasibisha na ugaidi, kama ni mwanachama, fukuzilia mbali. Kwa haya machache naamini nitakuwa nimefikisha ujumbe wangu. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa rasulihi. Fina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.